Mbeya nakumbuka nakutana na mama ambaye anafanya kazi ngumu na ana mimba miezi nane bado anafanya kazi ngumu. Na bahati nzuri inaweza kumsababisha akajifungua kabla ya wakati. Na bahati nzuri nilizungumza naye kidogo tu akaniambia mtoto wangu wa kwanza nilijifungua kabla ya wakati na alipoteza maisha miezi mitano. Aliyefuata naye akaishia miezi saba. Na hapo alipo ana mimba miezi nane. Anafanya kazi ya kulima viazi. Na bado hapo hapo amekunywa pombe. Kwa hiyo bado elimu kuhusu watoto wanaozaliwa kabla ya wakati inabidi ifike kwa njia nyingi, hasa ya kuzungumza na akina baba na akina mama, kwa sababu hapo baba anaweza kumkemea mama usinywe pombe, haifai kwa sasa. Lakini sasa sisi kama taasisi bado tuna kazi kubwa ya kufanya hilo, na tunaomba tuendelee kusaidiwa na watu wengi waendelee kutunga mkono mwingine. Asante sana Doris, nimefurahi sana kukutana na wewe. Asante. Lakini pia nimehamasishwa sana na kitu tunachokifanya. Endelea kufanya hivyo kwa jamii, lakini vile vile kwa jumuiya ya kimataifa, kwa sababu utakapokuwa maisha ya mtoto huyu leo, hujui kesho itakuwaje. Nakutakia kila la heri. Asante sana na Flora, na niendelee pia kuwashukuru wadau wote ambao wamekuwa kituunga mkono toka tumeanza kazi hii, na wasichoke kuendelea kutuunga mkono katika kazi hii.